Yes, kwenye stage ya Cheka tu Lavalava Mr. Bites nakoaje? Kama Kahama. Poa. Bwana safi. Bwana sound check vipi? Fresh imekaa poa? Sound check iko poa na tumejipanga, nafikiri sound yani ni moja kati ya sound ambazo sijawahi kukutana nazo. Tumejipanga. Huwezi kuwa serious. Niko serious mzee wangu. I'm serious. Kitu gani ambacho pia special kwenye sound ya Cheka tu kwa leo? Mike, unajua wasanii wengi tukifika kiona chombo chetu ambacho tunafanyia kazi ya kisound poa, tunaboreka sana. Kwa mimi ya kwanza sikuwa na doubt, yani nimefika tu na test mic naona nita. Iko haina noma. Leo unaona na crew nzima kabisa, umejiandaje kwa ajili ya show ya leo na nini? Umejiandaa vizuri na sisi Hatunaga Jambo Dogo. Yes, kwa hiyo umejiandaa vizuri kama uko nyumbani sasa hivi sogea tu hapa. Sogea tu hapa mapema sana, mapema sana. Sawa. Maswali yamekuwa mengi sana kwa mashabiki. Lavalava yuko Bongo na kesho tunawasha Kahama kule. Vipi, tumekodi private jet tunaelekea Kahama au ndo mchongo unaishia leo hapa? Of course nikitoka hapa mimi naamsha tu airport moja kwa moja. Kesho naamsha zangu Kahama. Nikitoka hapa nikimaliza na watu wangu hapa nachukua pipa na zangu Kahama. Yes. Sawa. Tumeona tease nyingi sana kwenye Instagram, WhatsApp imekuwa kitizi kuhusiana na mchongo wa Kahama. So far umejiandaje kwa mashabiki wako wa Kahama kwa siku ya Jumamosi ya kesho? Mimi niko fresh kazi. Hizi ndo kazi ambazo Mungu ametubariki, so tunatumikia wananchi kama ilivyo ada. Atufundishwe kazi sisi tunabutua tu kama kawa. Mara ngapi kwenda Kahama? Mimi itakuwa my first time. Mzee, unajua Simba kajiandaa sana kule. Naona amepania sana. Kuna Rayvanny kule amepania. Mzee, uone kama anajua muziki wetu. Anajua anabishana sisi kila siku. Sawa yeye Simba. Kuna wakimu na mwingine hadi swala wanabisha. Okay, sawa. Leo tunacheka tu na najua utakuwa na timu yako ya Love Bite. Najua kuna vitu vingi ambavyo pia umejiandaa na nini. Kitu gani ambacho pia special kwa mashabiki wako ambacho umejiandaa kwa siku ya leo? Tumejiandaa vya kutosha. Kitu ambacho special hatuwezi kusema mtu anakuja hapa atashuhudia kile ambacho kita happen, so watu wajiandae, watu wafike kwa wingi na nini waone kile ambacho tumewaandalia. Mimi hata hao wachekeshaji hawasemi wanachekesha nini. Yes, kwa hiyo kila mtu anafanya surprise ya jambo lake. Yes. So far labda ukipewa nafasi ya kuchekesha mzee wangu leo tutaua? Siwezi. Napenda mimi vichekesho, napenda kucheka sana, lakini unajua kuna siku nisha kujiulizaga vichekesho vinatokeaga wapi? Kwa sababu mimi nishapita Instagram kwa kusana vichekesho vingi sana, lakini tangu naanza kujua mambo ya vichekesho sikuwahi kutunga taiki. Nilikuwa nawaza hao wanautunga wana muda gani, wanawafikiriaga nini. Kwa hiyo watu ambao wanawaza ujinga muda wote au wanawaza gani. Kwa hiyo kilikuwa tunafurahi na tunasogeza siku. So mimi pia napenda kucheka, kama uko nyumbani umeboreka na nini, una stress au hata pia hauna stress, uje leo hapa tufurahi na vitu kama hivyo. Haina noma. Najua wewe ni mtu mmoja kati ya watu ambao pia ulishahudhuria Cheka tu au? Mimi sijahudhuria, lakini Cheka tu views ambao wanapata YouTube kama wakiwa wana account wengi watakuwa wangu kuliko watu wote. Sana naangalia sana YouTube. So leo nimekuwa excited sana kuwa mmoja wa watu ambao wanafanya hii tukio. Sawa bwana, mzee wangu nikuache uendelee na sound check na nini, kila laheri. Peace bro. Mmoja kati ya wachekeshaji wazuri sana Tanzania, namzungumzia Pili Kitimtim, lakini pia Gladness aka jina lake la maarufu pia Pili Kitimtim. Inakuaje? Poa. By the way tuna sound check au sio? Yani natetemeka mpaka maini. Okay, tumezoea kukuona kwenye comedy ya kawaida. Leo tunakuona kwenye stage ya Cheka kwa mara ya kwanza. Kwa nini na umejiandaaje kwa leo? Kwanza nimezoleka ndio kuonekana kwenye yale maigizo ya comedy, lakini ukiwa kama msanii lazima uji upgrade
au ujitafute naweza kufanya nini ndani ya hii sanaa. Unajua sanaa kuna vitengo tofauti tofauti. Kuna kudansi, kuna kuigiza comedy, kuna stand up, unajua kuna vitu tofauti. Kwa hiyo mimi nilijitafuta. Nilipojitafuta nikaona mbona kama stand up comedy pia naweza. So nikaifanyia mazoezi. Pia na platform ya Cheka tu ili ni approach. Tukakaa sawa, of course. Sifuri zikawa nyingi. Unajua mimi mchanga. Boya koye. Mimi sifanyi. Unanijua mimi ni Mchaga, kwa nini nifanye kitu bure? Audience leo itakuwa kubwa sana, nikiangalia viti ni vingi sana. Najua hii ni mara yako ya kwanza na Imani, si ndio? Hii ni mara yangu ya pili. Mara ya kwanza baada ya kusaini mikataba yetu ya masifuri mengi, kwa hiyo nikaamua kuwa chini ya Cheka tu. Kwa hiyo tukaanza, nikatambulishwa mwezi uliopita na nilifanya vizuri. Kwa hiyo nilivyojitafuta kwamba nimefanya vizuri na nimepokelewa vizuri, kwa hiyo sasa nimeendelea. Kwa hiyo ni mara ya pili. Kama unavyoona tumbo ni joto. Kumejaa hapa, kama unavyoona pamejaa. Sasa nawaza hapa naweza nikafika pale material yakaponyoka nikasahau, nitalia kama mtoto mdogo. Yaani nitalia. Yaani I'm nervous. Natetemeka unajua. Leo hali sio nzuri. Kwenye kitimtimu watu mezoea zile tulikuwa tunashuti, mara unamwambia director cut. Lakini hapa ni mnaenda moja kwa moja hivi. Hali itakuwaje ile kwenye stage? Hali ni ngumu ninavyokuambia, mishipa ya puru imesimama kwa sababu watu zaidi ya 3000 kukuangalia hivi, alafu wachekeshe papo kwa papo ni ngumu. Kumchekesha mtu yeye ukamchekesha ni ngumu. Kwa hiyo hope vitu vitaenda vizuri na naamini Mwenyezi Mungu kipaji alichonipa, niko na kipaji kizuri, kwa hiyo nitafanya kadri ya uwezo wangu. Hivi kwa mfano sasa mimi labda nimenuna ndo niko hapa kwenye Cheka tu leo. Afu nahitaji na stress, nahitaji nicheke. Nataka kucheka glad. Mimi nahisi kama kucheka hivi. Afu na stress sana. Mimi nichekeshe. Utajua mwenyewe kaja jela au store. Yes, bana, huyu ni mmoja kati ya wachekeshaji ambao pia atakuwepo leo kwenye stand up comedy ya Cheka tu, namzungumzia Gladness Kifaruka, lakini pia unaweza kumuita Pili Kitimtim. Tutaenda kuona leo performance yake mara ya kwanza kwenye Cheka tu leo, au sio? Wanatukomesha status waza wema 7 to 6 I renew sex Hamisa Mombeto sex Lulu Diva sex eti kuna wanaovaa mawigi na wanonyewa vidukuduku kina Malulu na Gigi Kwendalini na Zuchu hiyo kido kitembea kama na kanyaga tope viuno vimewalegea kama na piga gayope ati Tanasha Donna sex Vera Sidika sex Sanchi Wadi sex Simakajala Masanja sex Zarine Bossi sex Yumalokole say you rafiki kitanzana Mbona mambo meusi nikiposti picha na komenti matusi sema nikikonda tu unarangia chota sema manga asili ya Kizanzibar chocolate yanajivijali mwenzake na doda napata toba yanaga urodate tetemeko moyo kupenda uoga najiepusha mali kukwepa mwambie kuacha mateso na surubiwa mwenzie yatima wapenzi mwanamkiwa obie mapenzi ugonjwa tumezidiwa wengine sioni kunitibia sema kilio na penzi langu kilio sema moyo wangu bado asinikondeshe mwenzake bado simba kiangazi masika ukichanganya vyote vikashuka kwangu vitanilemea takosa kwa kushika tafafanya yeye ndo mwanani wangu nilomzoea mtunza vyangu visiri mwenye kunisitiri
mitambo, kinga yangu ya mwili sinikwambie kuchoma chango. Sitaki kafiri yakini mwingi wa mambo, moyo wakaukati konesho wili, ajifanye ramo si unajua. Microphone test. Microphone test 1 2. Carrymastory live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.